Sasa sisi tukua naomba Mr. President, kama kuna sheria anaweza ongea na anaweza pitisha kwa ma landlord juu sasa hii 30 days bwana ni mingi, mara chakula, watoto walifukuzwa, amerudisha watoto wa boarding nyumbani, hakuna watoto kwenda shule, wazazi wao wasiende kazi, ndio wa chorus wameanza kutipika ngeta jana na hata siku 30 na 29 nijaisha. Mr. President, ambia landlord wasifungie watu nyumba bwana. Ama ututumia sasa kila mtu yake 10-10 kwa pesa tujisort. Kila mtu juu ya rent, kila mtu akuwe na 10-10 yake tunajisort. Ama chakula itoke. Hata ukisema Mr. President hakuna kanyaga tao, mimi kuna 10 yangu mimi najisort na hiyo chakula. Sasa usianze kutuambia. Staying in house is more dangerous than COVID-19. Staying in house without a job. Dangerous more than COVID-2019. Look that situation, Mr. President. Hapa chakula ikuje na malori. Mtaani ngeta, tumeanza kupigwa ngeta jana. Mtaani umeanza kupigwa ngeta jana. Kayole sasa hakuna kuingia na viatu. Unatoka unaingia na viatu na pigwa ngeta. Ndio ndo maana nimevaa hivi. Hakuna kuingia na kiatu, Mr. President, mtaa. Ukiingia na kiatu zaidi ya 500 na pigwa ngeta. Unatoka na jonginyo. Socks. Unatoka na socks. Sasa hatutaki hiyo maisha. Staying in house is more dangerous than COVID-19. My name is Dudu. My name is Dudu. Mimi naitwa Dudu. Naitwa Dudu.